Asante sana. Asante sana watu wa Eldoret. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimefika hapa na wajumbe wetu kutoka kule Meru kwanza niweze kusikia sauti ya watu ya Uasin Gishu na tuweze kuwaambia sisi pande ile yetu ya Meru sisi tumeamua na dhihirisho ya kusema tumeamua sisi ndio tumepeana kitinda mimba ya UDA family sababu tarehe 16 December tulikuwa na by election na tukawapea UDA mtoto wa mwisho kama MCA. Pigieni wa Meru makofi. Sasa sisi presidency ya Mheshimiwa William Ruto is our business. It is our business because biashara yetu ile tunataka kufanya naye itanawiri, itakuwa sawa, uchumi ukiendelea kuboreshwa na hakuna mwingine ataboresha uchumi. Biashara ya kuwa rais ni yetu sababu sisi tunataka kuwa kwa serikali ambayo inaokuja. Lakini niwaambie nyinyi mtusicheshe. Watu wa Uasin Gishu mtusicheshe na Kenya. Na kile na waomba ni kwamba mandroandroa yale mulio nayo hapa muweze kuondoa. Muweze kufanya nini? Atuwezi kuwa tunasimama na William tukiwa kule Mount Kenya na Meru alafu mko na wengine hapa hawasikii hawaungani na yeye. Mko tayari kutuondolea hao? Mko tayari? Na ya mwisho ujumbe wangu ni kwa wale wazee wale nyeupe wanywele nyeupe wale wanakaa kwa mahoteli Nairobi tuwaeleze hivi na rais asikie pia asikie ya kwamba Biblia na sababu mimi nataka kuwa mhubiri kifungu cha Zaburi 90:10 Zaburi 90:10 yasema ya kwamba maisha ya binadamu ni miaka 70 mpaka 80 na ikifika zaidi ya 70 hiyo ingine ni ya uchungu na mihangaiko. Na sababu ni Biblia inasema sisi hatuko tayari kukabidhi Kenya na uongozi wa Kenya wa watu wana uchungu na kuendelea kuhangaika sababu hatuwezi kuendelea kuwa watumwa katika taifa hili na Mheshimiwa William Samoei Ruto nimepata ndoto. Ndoto ya kusema yule atakaye watoa watoto wa Kenya, maskini wa Kenya kutoka kwa utumwa wa utawala huu ni wewe peke yako. Kwa hivyo bigate tayari tuko na wewe tutapea pamoja andi wa Kenya wote wawe sawa. Asanteni.